Kurasemeze chiko soli na asomoro bilibo kine vye guavya wana wanyaro kane na mwana sensemo yenko yoni geke umbe keliage tenere tenko imense ya Kenya FKF. Maega yoko talere kaunti ya Samburu eiki ego chani gobara ile omoro bilio yo ase kaunti ya Busia. Chitaliki ikomi umuti enyo gatano na gatato mokonyi bumurai wa FKF Doris Petra ni gate Bruna. Babe gete kuseni gobali ngete kuhiki omoro bilio ya chika County Chonsi. Nataka kuambia wasichana, mpira inalipa. Mpira inaweza kukulipia school fees. Mpira inaweza kukupeleka mbali. Ningependa tu kuambia FKF, mnafanya kazi nzuri sana. Mimi kama first lady wa Samburu County, nitawashikilia mikono na nitawasupport na nitaendeleza kazi yenu kwa Samburu County. So na imiza wasichana wetu wote mwache hizi mambo kwa nyumbani, kujeni kwa mpira, tuinue mpira. Mpira ni yenu.